Na nyenyekea kuwepo katika kuwa katika uwepo wa Baba. Sababisha tuwe na sababu ya kuweza kuita. Kuendelea. And it's always a great gift to have a father beside you. Ni zawadi kuu kuwa na baba karibu pale. I want to thank God for the ministers that have been ministering to us. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wahubiri wamekuwa wakituhubiria. Kindly join me to celebrate Reverend Emily. Nishaidie tukaweze kusherehekea kasisi Emily. We have been growing in love. They fall or they grow. Wanguka ama kukua katika upendo. I don't know whatever, but it has been good to meet them and the dear husband. Kwa vema kuwapata na mume wake mpenzi. This meeting has made me meet wonderful people. Kutano huu umenisababisha kupatana na watu wazuri sana. Thank God so much for the daddy of this commission. Nashukuru Mungu kwa sababu ya baba wa mwito huu. May you join me to celebrate the daddy of this commission and mommy. Kana nami tukaweze kusherehekea baba. Amen. Amen. We have been looking on a number of things since we came. Tumekuwa tukitazamia mambo kadha tangia tuje. That are in relation to we tapping into what God is doing in our generation. Ambayo inahusiana na kuweza kushika ama kupata kile kitu ambacho Mungu amepangia kizazi chetu. Last time I had told you that we will be sharing something on how you can enroll yourself in kingdom reward system. Nikakwambia kwamba tutaweza kushiriki vile unaweza kujiweka katika hali ya malipo ya kibinguni. But I want you to know that this is done from the context of sonship. Lakini nataka uelewe kwamba hii yafanyika kwa sababu ya kuwa mwana. The preeminence of sonship is very important. Kwa sababu ya uzito wa wana ambao ni muhimu sana. We have shared since we began on the need for us to take sonship to be very important in our lives. Tumekuwa tukishiriki jinsi ni jambo la maana kukua mwana katika maisha yetu. Because sonship seems to be the preeminence factor in God's agenda. Kwa sababu uwana ni jambo ambalo linachukua uzito mkuu katika agenda ya Mungu. We saw that from the platform of Luke's writing. Tukaangalia hiyo kutoka katika Luke, maandishi ya Luka. Where Luke in his genealogy in Luke chapter 3 verse 38 he shows Adam to be the son of God. Luka 3:34 ambayo inaonyesha Adamu akiwa mwana wa Mungu. He's not just a creation but he's created in the context of being a son. Si umbile tu bali ameumbwa katika ile hali ya kuwa mwana. So then Adam was created as a son. Kwa hivyo Adamu aliumbwa kama mwana. Not just as a child, not just as a servant, but as a son. Sio kama mtumishi ama mtu yoyote lakini kama mwana. And we see that in this essence God had a mission on the face of the earth. Na tukaona katika hali hii Mungu alikuwa na makususi katika hapa duniani. You know very well God as a master manufacturer makes things in relation to purpose and mission that he has. Kwa sababu Mungu kama muumbaji mkuu ama mtengenezi ako na makusudi katika maisha yetu. And we can see that in that when he had a mission on the earth, kwa hivyo alipokuwa na makusudi hapa duniani, which prompted him to create man, ikamsababisha amtengeze mtu. He did not just create a human being, na kumuumba tu mtu, but Luke is telling us that he created a son. Lakini Luka anatuambia kwamba alimuumba mwana. He made a son for the sake of the mission he had on the face of the earth. Alimuumba mwana kwa sababu ya makususi aliyokuwa nayo hapa duniani. And we say that the entire plan of God is vested on sons. Tukasema ya kwamba mipangilio yote ya Mungu inahusiana na kuwa mwana. And that's how God made sons in his own image and likeness. Aliposa akamuumba mwana katika maumbile yake. So that they may become what he wants them to play, to do in their times. Ili kwamba akaweze kufanya kile apendacho wafanye katika wakati wao. That means inamaanisha we need to understand the
context of our creation. Lazima tuelewe hali ama mtindo wa uumbaji. The context of our being. Jinsi ya kuumbwa kwetu. The context of our functioning. Kwa nini tunafanya kazi? The context of our operation. Jinsi gani tunafanya mienendo? We do it from the platform of our son. Tunajifanya hivyo kwa kutoka kwa ile meza ya kuwa mwana. All of us, we need to understand. Lazima sote tuelewe. But God wants us to be sons. Kwamba Mungu yuataka tuwe wana. It doesn't matter what we are, but we need to come down to the position of sons. Haijalishi sisi ni nani, lakini tuastahili kukuja chini kuwa wana. Because our location in the agenda of God is very important. Kwa sababu kupatikana kwetu katika agenda ya Mungu ni ya muhimu sana. Ladies and gentlemen, wapendwa, every occupant takes on the form and the name of his location. Yoyote inachukua mahali ambapo anapatikana. Every person, kila mtu, he takes on the form, anachukua ile maumbile, he takes on the name of the location, anachukua ile jina ya mahali. And so we in Christ Jesus, Obate sisi katika Kristo Yesu, we are actually in that place because of sonship. Tuko mahali pale kwa sababu ya uwana. That's why the Bible says to them that received him he gave them power to do what? Ndipo sa Biblia inasema wote waliompatia waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Meaning our positioning in Christ is what identifies us to sonship. Maanisha kwamba mahali petu ama nafasi yetu ndio inatutambulisha kama wana. Where you are. Kwa mahali ambapo uliko. That's why the prodigal son had two identities. Ndipo sa mwana mpotevu akawa anajulikana mara mbili. If you look at Luke chapter 15, Luka 15, you'll see him with two identities in two worlds. Unaona kitambulisho chake kikiwa mara mbili katika dunia mbili. In a far country, katika nchi ya mbali, the prodigal son is a servant feeding swine. Mwana mpotevu ni mtumishi analisha nguruwe. But at home, lakini nyumbani, he is a son feeding on fattened calf. Ni mwana ambaye anakula ile ng'ombe nunu. So where you position yourself, kwa hivyo mahali ambapo unajiweka, where you put your life, mahali unaweka maisha yako, is very important. Ni muhimu sana. Can somebody say amen? The environment of Christ then becomes vital for our sonship. Kwa hivyo hiyo hali inamaanisha ni muhimu sana katika kuwa wana wetu. It is a mold of definition of who we are. Ni wingi wa utambulisho wa sisi ni nani. Our covering and garment. Aguo zetu ama mavazi yetu. But identifies us for all that God wants to do. Ambaye inatutambulisha na kile Mungu yuataka tutende. When we put on Christ. Tukivaa Kristo. When we are in Christ. Tukiwa ndani ya Kristo. When we have the garment of him. Tukiwa tumevalia vazi lake. We are identified for the mission and blessing of the Lord. Tunatambulishwa na makusudi na baraka za Mungu. We become and we enjoy sonship in him. Basi tunafurahikia wana ndani yake. Can somebody say amen? Mtu na aseme amen. That's why in Genesis. Niposa katika mwanzo. Jacob knew very well. Yakobo akajua vyema. If I go to my father. Nikienda kwa babangu. As I am. Jinsi nilivyo. I will not get the blessing. Sitapata baraka. I need to do something. Nahitaji nifanye kitu. I need to get a garment. Lazima nipate ile vazi. And put on myself. Ambayo nitaivaa. I need to put on something. Nivae kitu. So that when I present myself to the father. Nilikoma nikijileta kwa baba. That garment will drown any unfavor, anything that was on me. I'll put on what is on my brother and I'll be able to receive the blessing. Kwa hivyo vazi lile litatoa mabaya na nitaweza kupata baraka. I'll be able to have a covering. Nitaweza kufunikwa. That will make me acceptable. Ambayo itanifanya nikubalike. And make me tap into the blessing. Na nisababishe nitakaweza kushika baraka. But my father intends. Ambayo baba anasikusudia. That's why. Divorce. All of us. This is sort. When Jesus is Lord in our lives. Yesu akiwa mbaba katika maisha yetu. He drowns every offense. Anatoa kila He takes away every unfavor. Anachukua kila kitu kisicho na kibali. He takes away every hindrance. Atakuwa kizuizi chote. And he accesses us. Na anatusababisha kufikia. To the blessing of the Father. Baraka za baba. As sons. Kama wana. So now we receive favor. Hivyo tunapata kibali. Not because of who we are. Si sababu tuna. But because we are in Christ Jesus. Lakini sababu tu ndani ya Kristo Yesu. Ladies and gentlemen, wapendwa, sonship wana is so much insisted in this meeting. Ni imesisitizwa sana mkutano huu. Because it is the one that will carry the next dispensation. Kwa sababu ndio ambayo itabeba ujio mkuu ujao. Whatever God intends to do. Kile kitu Mungu yuataka kutenda. Shall not be carried by anyone else.
But sons shall be entrusted to carry what God has in the next dispensation. And that's why, wherever you are, think of who you are. Are you a son? Have you taken on sonship in your life? Because that is what will identify you for the mission, for the dispensation, for the glory, for the revival that the Lord is bringing in this generation. If you hear me, can you say amen? Yesterday we learned of what God is getting ready to do. There is a lot that God is getting ready to release. But before we enjoy it, we must take our place. The place of sonship. We need to look for where we can cover our lives. And we can have a covering of fatherhood. So that we can be able to enjoy sonship. And we present ourselves as sons. Because when we are sons, then we shall be accepted for all that God has. Hallelujah. Hallelujah. And so I'm trying to lay a foundation that you may understand the importance of sonship. Even as we share on how you can enroll in kingdom reward system as a son. Today in our word exposition, we were sharing, we got to know on kingdom operation. And God's servant brought it so clear to us to understand how the kingdom operates. Ladies and gentlemen, every kingdom is structured. Did you hear me? Every kingdom is structured. It has systems in place that actually release what it has to its citizens. It has many things in place that release what it wants to give forth to its citizens. The systems enable that kingdom, that government, to pass what it has to the people of that place. Kwa hivyo hali hiyo ya kazi inasababisha kupata kile ambacho ufalme unataka mahali pale. And people must understand how to be able to tap into the provided systems in order to enjoy the provisions of that kingdom. Na lazima watu wakaweze kujua jinsi ile wanaweza kufikia ili wakafurahikie kile ambacho ufalme unapeana. You can't just enjoy anything if you don't understand the systems that work in that place. Hauwezi ukafurahia chochote kama haujui jinsi ile kuna mikakati inaendelea mahali pale. Systems enable the kingdom to deliver its goodies to its citizens. Kwa hivyo mambo vile yanafanywa yanasaidia muumini kuweza kupata kile ambacho ameahidi. The kingdom of God is equally structured. Ufalme wa Mungu uko na mikakati ile. It has structures. Mipangilio ile. It has systems. Iko na vile mambo yafanywa kazi. A person must understand to enroll himself in order to enjoy the goodies of the kingdom. Ambayo lazima uelewe jinsi unaweza jisababisha kuweza kufurahikia uzuri wa ufalme. Have you ever wondered? Je, ushawahi shangaa? That we can all come in the church. Ya kwamba tuweza kuja kanisani. But in 1 year or 2 years. Lakini mwaka mmoja miwili. We are not the same. Hatuko sawa tena. Somebody's life has been changed. Maisha ya mtu yamebadilika. But another person's life is still the same. Lakini kuna mtu maisha yake bado iko vile. We are all under the same anointing. Tuko kwa upako ule ule. The same pastor. Mchungaji ule. The same teachings. Mafunzo yale. But we are not ending up the same. Lakini hatuisha ama tuishi vile vile. Because one person understands the systems of the place and how it works and how he can tap into the system in order to connect to what flows in that place. But another person is just there walking around, not
connecting to any system of the place. Hawaunganishi na vile mambo yanafanyika. And so they don't enjoy. Hawafurahiki. What happens in that place? Mahali vile mambo inafanyika pale. Ladies and gentlemen, wapendwa, we are all Kenyans. Sisi ni wa Kenya. But we are not the same. Hatuko sawa lakini. Because some people understand. Kwa sababu wengine waelewa. The systems of the nation. Mipangilio ya nchi. But others don't understand. Lakini kuna wengine hawaelewi. The systems of the nation. Mipangilio ya nchi. So if you don't understand the systems. Kama hauelewi vile mambo yanafanyika. You will not be able to enjoy what your government has. Equally, if you don't understand the systems of the kingdom, you will not enjoy whatsoever the kingdom has. Did you hear me? That's why you need to understand you have been brought in a kingdom that is structured. It has systems that have been put in place. Just like in a physical government, when you are sick, there is a structure, there is a system that has been put for sick people so that if you want to be cured, to be treated, you don't go to the school. You go to the hospital. There is no way the government will help you more than putting a system and showing you where to get what you want. Hakuna vile serikali yaweza saidia sana kuliko kuweza kujenga mambo vile itaweza kufanyika na kukuonyesha mahali utaenda. So that if you want to get knowledge, ili kwamba ungependa kupata maarifa, you don't go to the hospital. Hauendi hospitali. Are you hearing me? Wanisikiza. Systems have been put in place. Mipangilio imewekwa pale. So that whatever you want, ili kwamba chochote utakacho, you need to understand. Unaweza how the systems work. As a child of God, kama mwana wa Mungu, a child of the kingdom, mwana wa ufalme, you need to understand the systems of your kingdom, mipangilio ya ufalme, so that you don't chase after things, ndio usinganganie vitu, but you enroll, lakini unaweza kujie, and the rewards flow to your life. Unaweza kupata malipo katika maisha yako. Can somebody say amen? Tunasema amen. One of the things that you need to understand as a child of God, elewa mambo kama mwana wa Mungu, that the first thing you need to know in order to connect to the kingdom reward system, ili kwamba ukaunganishwe na hali ya malipo, kitu moja unahitaji kujua. Number one, kwanza, connect to faith in God. Unganishwa na imani kwa Mungu. Have faith in God. Kuwa na imani kwa Mungu. Faith in God is one of the systems. Imani kwa Mungu ndio moja ya mipangilio. That will deliver goodies to your life. Ambayo itakuletea mazuri katika maisha. It will deliver rewards to your life. Italeta malipo maishani. Faith in God. Asante Mungu. Faith in God. Oh, imani kwa Mungu. Somebody say amen. Amen. I'm looking at Hebrews chapter 10 verse 35. Waebrania 10:35. What does the Bible say? Biblia inasema. In Hebrews chapter 10 verse number 35. This is what is written. Cast not away therefore your confidence, your faith, which has great what? Which has great what? Come on, let's say like we see it. Which has great what? Cast not away therefore your confidence, that faith that you have in the Lord, don't cast it away. Because that faith, that confidence, it's not just empty. It has power to attract kingdom rewards. When we want the kingdom to bring rewards in us, it begins with our faith in the Lord. Where is your faith? Do you believe in the Lord? Don't throw away the confidence, the faith that you have in the Lord, because it has a great reward. So one way I can be able to join up to the kingdom reward is let me put my faith and my confidence in the Lord. Niwache niweke imani yangu na ujasiri katika Bwana. If I believe God with all my heart, nikimwamini Mungu na moyo wangu wote, above all issues, mambo yote, above all storms, kulika juu ya mambo yote, faith is not empty. Lakini imani haiko bure. There are rewards.
kuna mambo ambayo yatatokea malipo into my life itakuja maishani into my family katika familia into my children katika watoto into my business katika biashara my faith in the Lord imani kwa Bwana is not in vain si bure tu but something kuna it brings to me kina inaniletea kitu ndani yangu ladies and gentlemen wapendwa I've visited some families. Nimetembelea familia kadhaa. Where I am. Mali niko. And when you move in those villages. Na ukitembea katika hizo vijiji. You'll see a difference. Unaona tofauti. You'll see a home. Unaona boma. But invited missionaries. Ambao imeletwa wa missionari. In those old days. Kwa sababu hizo siku. It gave a platform. Ilipatiana nafasi. Where the word of God. Ambao neno la Mungu. And faith in Christ. Na imani kwa Mungu. Was appreciated. Iliweza kulipwa. And when they took the faith. Na ulipobeba imani. If you look at that home. Ungeangalia hiyo boma. Some children are abroad. Watoto wako Marekani. Some are doctors. Wengine ni madaktari. There was light. Kwa sababu palikuwa na mwanga. Came with that gospel. Ambayo ilikuja na ile injili. Came with that faith. Ambayo ilikuja na ile imani. Into that home. Katika hiyo boma. Ladies and gentlemen. Wapendwa. One way. Moja moja. He will bring your life. Utaweza kuleta maisha. To the kingdom reward. Katika malipo ya ufalme. It's your faith in God. Kuwa na imani kwa Bwana. That is why. Ndiposa. Don't allow anything. Usikubali lolote. To talk you out. Ikusumi to cast you away to remove you from your love of Jehovah because the love of Jehovah upendo wa Yehova has a reward ina umalipo it's not in vain sio tu bure are you hearing me one is kiza let people chase their things wacha watu wafuatane na ndoto zao let them follow their things wacha wangangane na ndoto zao but you enjoy your faith in the Lord lakini wewe kuwa na imani kwa Bwana you come in the house of the Lord unakuja kwa nyumba ya Bwana praise the name of the Lord na unasifu Bwana enjoy your faith ukiunganisha imani enjoy your confidence ukiunganisha ujasiri enjoy your faith ukifurahia ujasiri as you continue ukiendelea there are things following your life ya kufuata kingdom rewards umalipo ya binguni kingdom rewards malipo ya ufalme following your life ya kufuata maishani your children wewe ni wana shall be somewhere wana wako watakuwa mahali because of your faith kwa sababu ya imani yako in the Lord katika Bwana I've come to tell you kuja kuambia although your faith in the Lord looks very simple pengine imani yako inakaa hivi hivi tu it looks very simple oh inakaa tu inakaa it's like a confession ni kama kukiri but you have just made kwamba umefanya but listen to me lakini nisikize it is beyond a confession oh ni zaidi ya kukiri it's not just a Jesus oh si Yesu comes in come in my life kuja maishani mwangu I am a sinner ni mtenda dhambi save me niletumie let me tell you my friend acha nikwambie rafiki in that faith kama una imani you can ask Abraham imani utaitisha Abraham when he put his faith aliweka imani in the Lord God katika Bwana the God Mungu that created the world aliyejenga mbingu when he left his gods aliyeacha mimi and the gods of the family na falme za familia and he plucked his faith na akaingisha imani yake in the Lord God katika Bwana Mungu the Bible records Biblia yasema the rewards malipo that followed ambayo ilifuata the life maisha of Abraham ya Abrahamu son of Abraham oh mwana wa Abrahamu hear me very well nisikize vyema there is a reward kuna malipo in your faith katika imani in the Lord Jehovah katika Yehova Bwana don't think it is a simple thing usifikirie tu ni jambo la kawaida there is a reward oh pana malipo time has come wakati wa dia I want to talk to sons niongelee wana sons hear me wana nisikize even as we enter tukiingia into a new dispensation katika ujao mpya there is coming kuna ambao waacha wana your faith in the Lord imani yako kwa Bwana shall be rewarded italipwa hear me again nisikize your tena your faith in the Lord imani yako kwa Bwana shall be rewarded malipo I know people have laughed at you watu waka kuchekelea look at this one angalia huyu she says she's saved anasema ameokoka She says she go to church. Ana sema anaenda kanisani. Every Sunday we see her crying. Oh analia kila Jumapili. Going to something called the church. Akienda kwa kitu inaitwa kanisa. That's what they say. Hapo ndipo wanasema. But they don't understand. Lakini hawaelewi. There is something in the making. Kuna kitu cha tengezwa. Of our lives. Katika maisha. As we pursue our faith in the Lord. Kama imani yako. They don't understand. Hawaelewi. But there is a season. Yako mapana nyakati. God can allow them to talk nonsense. Mungu anaweza akubali waseme. God can allow them to say anything. Waseme lolote. But they don't understand. Lakini hawaelewi. There is a season. Pana nyakati. Our faith in the Lord. Imani ya Bwana. Shall attract a reward. Itavutia malipo.
Somebody are hearing me? Wanisikiza mtu? That is one thing that you need to understand. Ni vizuri kitu moja uelewe. Faith in the law. Imani kwa Bwana. Faith in the law. Imani kwa Bwana. That is what will turn around your life. Ndio itakayobadilisha maisha yako. I'm looking at Ruth chapter number 2. Ruth 2. I'm looking at verse number 12. Pale 12. We may look at okay. Tuangalie pale. Look at I want us to read that. Let's go together. The Lord repay your work, and a full reward be given you by the Lord God of Israel. Why? Under whose wings you have come for refuge. Wow. Somebody say amen. Mtu aseme amen. This lady's been told. Huyu anaambiwa huyu dada. The Lord. Ah, Mwenyezi Mungu. The Lord. Mwenyezi Mungu. Reward you. Akujaze. The Lord. Mungu. Repay you. Akulipe. Come on, our faith has some pain. Oh, imani na kitu. Our faith attracts some pain. Oh, imani inavutia kitu. Are you hearing me? Wanisikiza? There is a pain our faith attracts. Bana kitu malipo inaletwa na full reward. Na malipo kamili. Is given to us. Yakupewa kwetu. By the Lord God of Israel. Bana Mungu wa Israeli. Why? Kwa nini? Because we have come. Kwa sababu tumekuja. Under his wings. Katika mabawa yake. We have submitted. Tumejiwekelea. Under his wings. Katika mabawa yake. We have put on. Tumejiweka the Lord our God. Mungu Bwana wetu. When we do that, tukifanya vile, there is a reward. Ana malipo that we attract. Ambayo tunavutia. In our lives. Katika maisha yetu. How do you enroll on God's reward system? Utaweza kujiweka aje katika malipo hii ya Mungu? Come and submit under him. Hebu kuja chini yake. Come and be in his faith. Akuja chini ya imani yake. That is one way. Hivyo ndivyo njia moja. You can be able. Unaweza to enroll yourself. Kujiweka into kingdom reward system. Katika ufalme malipo ya ufalme. By virtue of this message. Kwa hii ujumbe. I can tell. Na kwa naweza kuambia. All that are sitting here. Watu walioketi hapa. Whose faith is in the Lord God of Israel. Imani yao iliyo kwa Mungu wa Israeli. I can boldly declare. Ninaweza tangaza kwa ujasiri. There is a reward. Hapa na malipo. I say there is a reward. Hayo malipo. I say there is a reward. Hayo malipo. That is coming on your way. Yaja maishani mwako. In the year 2019. 2019. I know there is a lot you have gone through. Bwana najua unapitia Yes. Ah, my miaka iliyopita. Lakini nisikize. 2019. 2019. Ni mwaka wa reward. Ya malipo. For your faith. Imani yako. The Lord. Katika Bwana. This year coming. Mwaka uacha. The Lord will bind you to his reward. Mungu ataweza kuleta malipo yake. There are things that will begin to manifest in your life. Mambo yatadhirika maishani mwako. In your ministry. Katika huduma. In your family. Katika familia. Wherever you are. Kokote uliko. Because of your faith in the Lord. Kwa sababu ya imani yako kwa Bwana. It is not in vain. Sio bure tu. There is a reward. Bwana malipo. That comes together. Ambayo yaja. With your faith. Katika imani. The Lord. Kwa Bwana. That's why. Posa. At the end of this meeting. Baada ya mkutano huu. If you have not given your life to Jesus. Kama hujaokoka. Make sure you give your life to Jesus. Hebu hakikisha umeokoka. Come under the umbrella. Kuja chini ya mvuli. Come under the wings. Kuja chini ya mabawa. Come under the wings. Njoo chini ya mabawa. Because under the wings. Chini ya mabawa. Of the God of Israel. Mungu wa Israeli. There is a reward. Kuna malipo. There is a reward. Nayo malipo. Wow. Somebody say amen. Tunaseme amina. You know the context of the writer of Hebrews is in us is a moment that is challenging people's faith and people's continuity in faith. That's why he's telling them do not cast away. It means people are on the brink of casting away. It means people are almost backsliding. It means people are leaving the faith in God and running for other things. Watu wanaacha imani kwa Mungu na kukimbilia mambo mengine. So he's telling them, ambia, please don't. Oh, hapana usifanye vile. Because what you are doing you don't understand. Kwa sababu ulitendalo haulielewi. Don't cast away. Usikaweze kutupilia. Can somebody say amen? Amen. The second way you can enroll in kingdom reward system. Jambo la pili ambalo unaweza kuweza kujiunganisha na kulipo kwa mbinguni is kingdom service. Ni kufanya kazi katika ufalme. Can somebody say amen? Amen. Kingdom service as sons.
kufanya kazi kazi ya ufalme kama wana. That is the second way you can enroll in kingdom reward system. Njia ya pili ambayo unaweza unganishwa na malipo ya kibinguni. I'm looking at Job chapter 36 verse number 11. Ayubu 36:11. You can also enroll your life. Unaweza ukajiweka mahali. You can also enroll your family. Unaweza leta familia yako. In kingdom reward system. Katika hali ya malipo ya kibinguni. When you enter kingdom service. Ambapo unafanya kazi ya kifalme. So that wherever you are, kwa mahali uliko, don't just be a member. Usikuwe tu mshiriki. Be somebody doing something in that place. Kwa mtu anayefanya kitu mahali pale. Don't just be a person spectating. Wewe tu usiwe mtu wa kutazamia mbali. But you need to do something in that place because by so doing you are enrolling in kingdom reward system. Kwa sababu ukifanya vile unajileta katika hali ya kupata malipo ya kibinguni. And the power of serving kingdom purpose. Tua nguvu ya kuhudumia makususi ya mbinguni. Let's read together on the board. Let's go. Tusome pamoja. Obey, obey and do what? And serve him. It means you can disobey. It means you can disobey. Unaweza kosa kutii na maanisha vile. If they obey and do what? Serve him. What will happen? And there is inflation. Look at that. Ebu angalia. When you enroll. Wakati unajileta ama unajiweka. In kingdom service. Katika kutumikia ufalme. The Bible says. Biblia yasema. You enroll yourself. Unajiweka mwenyewe. You enroll your days. Unasababisha siku zako. In prosperity. Katika ufanisi. And in pleasures. Na katika furaha. That you will enjoy. Ya utafurahikia. All the days of your life. Siku zote za maisha yako. So in other words. Kwa hivyo inamaanisha. Kingdom service. Kufanya kazi kwa ufalme. It's not just in vain. Sio bure tu. There is a reward. Kuna malipo. But comes. Because of your commitment to the service of the kingdom. Katika kazi ya mbinguni. How do you enroll your life? Utaweza kujileta aje katika the kingdom reward system. Kwa hali ya malipo ya kibinguni. Learn the power of service. Ukaweze kujua nguvu za huduma. However small area it may be. Inaweza kuwa ni kitu kidogo. You serve in that place. Lakini wewe tumika. Can somebody say amen? Amen. Come on, somebody, can you say amen? Mtu naseme amina. And to you that will enroll yourself in kingdom service. Au utaweza kuingiaje katika And to you that will enroll yourself. Kwako wewe utakayesababisha vile. In kingdom service. Katika huduma ya Bwana. The Bible records. Biblia yasema. You will spend the rest of your days. Utatumika siku zako zote. In prosperity. Katika kuwefanisha. The Lord will plug you out of the curse of your genealogy. Mungu atakutoa kwa laana ya kizazi. And bring you to the platform of prosperity. Akulete katika hali ya ufanisi. When where you can uproot yourself. Jinsi gani utajiinua utajiondoa. From the mediocrity and failure of your genealogy. Kutoka kwa uchinga ama kutopita kwa familia. Enroll in kingdom service. Ni kujiweka katika kufanya kazi ya Mungu. Somewhere. Fanya kazi mahali. And to you that are serving. Wewe ambaye unatumika. I declare. Nikutangazie. May prosperity come on your way. Ufanisi uje maishani mwako. I say may prosperity come on your way. Ufanisi uje maishani mwako. By the word of the living God. Kwa neno la Mungu aishie. May prosperity come on your way. Ufanisi uje maishani mwako. Because it is the will of God. Kwa sababu ni kwa tamaa ya Mungu. You may represent him. Ili kwamba umwakilishe. You may represent him. Umwakilishe. Prosperity. Na ufanisi. Somebody say amen. Amen. Ladies and gentlemen. Wapendwa. Exodus chapter 25 verse 23. Kutoka 25:23. When we enroll in kingdom service. Tukiweza kujiweka katika ufalme, kazi ya ufalme. There is something that happens. Kuna kitu cha tendeka. Wow. Exodus chapter 25:23. Let's go down. Twende chini kidogo. Utuangalie chini. Next one. Ile nyingine. I think it should be Exodus 25:23-25. Utuangalie 23:25. Okay. Let's read together. Let's go together. So you shall. Yes. You bless your bread. Yes. And your water. Yes. Are you looking when you enter kingdom service? Ukiingia katika ufalme kutumika katika ufalme. When you begin to serve God wherever you are. Kutumika kumfanyia Mungu kazi mahali ulipo. The Bible says. Biblia yasema. He will bless your bread. Atabariki mkate wako. He will bless your water. Atabariki maji yako. And finally what will he do? Atachukua magonjwa. He will take away sickness. Atachukua magonjwa from the midst of your life. Miongoni mwenu. Ladies and gentlemen. Wapendwa.
There are some sicknesses that some of us had when we joined the church na and we don't know the day na they disappeared from us. We only know one thing. Kitu we serve the Lord. Mungu. But how those things disappeared, na vitu vila I don't know. Sijui. Hear me very well. Skize. Kingdom service Mungu. Will make some things mambo come out of your life. Kutoka maishani mwako. And I declare, natangaza, as you serve the Lord Mungu. In 2019, let every sickness, wacha magonjwa, let every complication, wacha let every cancer, let every curse, wacha laana, let every infirmity, let every disease, magonjwa, drop out of your life. In the name of Jesus. When you serve the Lord, you enroll your life to the rewards of the kingdom. And one of the rewards of the kingdom is healing. Healing. Uponyaji. Healing. Uponyaji. Man, oh. Just enter service. Oh, tumika tu. I promise you, kwambie, there are things that will disappear from your life. Toka deta, ondoka maishani mwako. There are people I knew who had ulcers. Kuna watu walikuwa na ugonjwa wa tumbo. And it was so bad. Lakini ikawa mbaya sana. When we began the journey with them. Wali tulipoanza safari na wao. But they, even they themselves, hata wenyewe, they don't know when hawajui ni siku gani the ulcer disappear. Ile ugonjwa wa tumbo the only thing they know, kitu moja wachua, they love God, walimpenda Mungu, they serve God, tumikia Mungu, and God has been working on na their Mungu lives. Amekuwa akishughulikia maisha yao. Come on, are you hearing me? Oh, wanisikiza. When you serve the Lord, kitumikia Mungu, because God is calling sons to serve. Mungu anaita wana watumike. And sons, hear me. Wananisikiza. When you serve the Lord, kitumikia Mungu, there will be a reward. Patakuwa na malipo. The reward of blessing. Malipo ya baraka. And the reward of healing. Malipo ya uponyaji. Can somebody say amen? Tunasemea amina. I'm looking at Proverbs chapter 29 verse 18, the MSG version. Methali 21:19. The MSG version. Haile MSG. Look at what the Bible says. Angalia inasema nini. Come on, come on. Can we read aloud? Let's go together like we love the word of God. If people can't see what God is doing, they stumble all over themselves. Yeah? But when they attend to what he reveals, they are most blessed. Hallelujah! Hallelujah! When people respond to the vision of the hour, watu wakiweza kushughulikia maono ya wakati. That's why you must see your church not just as a church, but as a commission, as a vision, as a revealed will of God where you can serve. Kosa ni vema uone kanisa kama mwito, yani mahali ambapo unaweza tumika. It is not just a church. Si tu kanisa. It is a vision. Ni mwito. It is a purpose. Ni maana. Are you hearing me? Wanisikiza. It's a place where God has gathered you. Mahali Mungu amekusanyika. You may bring your gift. Ili kwamba ulete zawadi. You may bring your ability. Ukalete uwezo. And as you serve. Na ukitumika. The Bible records. Biblia yasema. You are most blessed. Oh, umebarikiwa sana. There is a reward. Pana malipo. In serving the kingdom. There is a reward. Panamalipo. There is a reward. Panamalipo. Somebody hear me. There is a reward. Panamalipo. Are you hearing me? Wanisikiza. There is a reward. Panamalipo. I want to finally look at Daniel chapter 6. Danieli sita. Tuangalia Danieli sita. Let's begin from verse number 20. Tuanzie pale 20. Look at what the Bible says. Danieli sita 20. Maybe in the NIV version or any other version. Katika Daniel chapter number 6. Sita. Let's look. Okay. Let's go together. Let's go together. Pamoja. When he came near the den, he called to Daniel in an anguished voice. Daniel. Who was Daniel? Tumishi wa Mungu. Come on, who was Daniel? Tumishi wa Mungu mkuu. Uh-huh. Servant of the living God. Hey, let's go. Has your God, whom you serve continually, been able to rescue you from the lions? That God. Mungu, that you serve. Tumtumikie. Not when you feel like. Si wakati unahisi kama. Not when you like. Si kama unapenda tu. But continually. Lakini kwa kuendelea. You are committed. Let come rain. Oh, pawe mvua. Come sunshine. Pawe jua. You have decided. Umeamua. I will serve him. Nitamtumikia huyu. Says Daniel. Daniel, USM. Please, God, you have shown to us. Anasema, we
threw you in the den of lions. Tukakutupa kwenye tundu la simba. Has he done that? Oh, amefanya vile. Verse number 21. 21 yasema. Ah, let's go together in a loud voice. Daniel answered, O king, live forever. Let's go on. Let's go. My God sent his angel, and he shut the mouth of the lion. They have not hurt me, because I was found innocent in his sight, nor have I ever done any wrong before you, O king. Verse number 23, let's go. Let's go. The king was overjoyed and gave orders to lift Daniel out of the den. And when Daniel was lifted from the den, no wound was found on him because he had trusted in his God. Hey. Faith and service. Faith and service. Imani na kutumika. Faith and service. Mani tumika. Man, faith and service. Imani na kutumika. When you have faith in the law, kama una imani kwa Bwana, and you serve, na unatumika, you are a dangerous combination. Oh, wewe ni mtu tofauti. You are a dangerous combination. Wewe ni mtu hatari. You are not worried. Wewe hauna wasi wasi. What people are planning. Oh, watu wanapanga. You are not worried. Wewe hauna wasi wasi. What people are doing. Watu wanafanya nini? Because the Lord you serve. Kwa sababu Mungu mtumikie. The Lord you have faith in. Mungu una imani naye. He shall deliver you. Hata kukomboa. I declare. Ninatangaza. You that has chosen Jehovah. In 2019, may the Lord bless you. Mungu akubariki. I say may the Lord bless you. Akubariki Mungu. I say may the Lord bless you. Akubariki Mungu. May the Lord preserve you. Akuweke Mungu. May he preserve you. Akuweke Mungu. In the year 2019, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Wow. Hey. Wow. Wow. What a joy. Furaha iliyoje to serve the Lord. Kumtumikia Bwana. What a joy. Furaha iliyoje to serve the Lord. Kumtumikia Bwana. That's why. Iposa. You must understand the joy. Lazima uelewe furaha of having faith in God. Kuna imani kwa Mungu. And serving him. Kumtumikia. When you have faith in him. Una imani naye. And you serve him. Kumtumikia. You live a life of rewards. Unaishi maisha ya malipo. You live a life of reward. Waishi maisha ya malipo. You don't ask and beg for help. Hauombi ombi msaada. Hapana. You don't go on begging for help. Oh, wendi kuomba omba msaada. Ladies and gentlemen. Wapendwa. One of my members used to be a very good mia member. Kulikuwa na mshiriki wangu ambaye alikuwa tu wa kawaida kawaida. A very ordinary man. Akiwa mtu wa kawaida. In the church. Katika kanisa. We used to make fun. We used to eat together until one day he was declared the governor. Akatangazwa kuwa gavana. Why? Wapi? Why? Why? Immediately he was declared. Anda kufanywa gavana. My friend, even though we know one another, hata kama tuachuana, he did not beg for security. Hakuitisha ile kuweza usalama, kuomba usalama. Please, nisaidieni tafadhali. Security government. Nitumieni usalama. Tangazo tu gavana. There were policemen that were sent to him. Askari walitumwa kwake. Why? Kwa nini? He has enrolled in kingdom service. Amejiweka katika utumishi wa ufalme. Immediately you enroll. Ukisha tujiweka in kingdom service. Katika kutumika kwa ufalme. You don't keep on making some prayers. Baba ninashika shetani. Na mnyima hewa. Na mkanyaga. Nina mnyonga shingo. Ninafanya kila kitu. Wewe shetani, shetani umenisumbua sana. Ninakushika. Ninakuweka kwa mafuta mandazi ya mama Kinyi. Chomeka. I put you in mama Kinyi's oil, burn. I tell you we hear some prayers until. Tuasikia maombi wakati mwingine mpaka. Do you know the reason why? Kwa nini? Because you are not in the kingdom service. Kwa sababu hauko katika utumishi wa ufalme. When you are not in service, kama hautumiki, you will live in insecurity. Wewe unakaa na hali ya kutokuwa na usalama. Because you don't know what will happen. Haujui yatendekani. But when you are enrolled, lakini umeweka in kingdom service, katika ufalme. Ah! Oh! Hey! When you are enrolled, umejiweka. I challenge you. Ninakutia changamoto. 2019. Enroll in kingdom service. Weka katika utumishi wa ufalme. Enroll in kingdom service. Jiweke kutumikia ufalme. Find a place and serve. Pata mahali na utumike. Ladies and gentlemen, wapendwa, I want to allow our daddy to come and close with us. Nitauliza daddy akuje tumalize amalize nasi. But today, lakini leo, I'm leaving you.
Ninaondoka leo. God bless you. Mungu awabariki. I've enjoyed our stay. Nimekufurahia kukua kwenye. God bless you. Can you celebrate Mungu awabariki. Tukaweza kufurahia.